wa makida wa mfalme aliye mstahiki ili kusuju ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumkaribisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mjini yes na kupiga mbiu mbele yake kusema hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme anapenda kuheshimu. Fika tu hapo. Aliyepata kitabu cha Luka. Luka 10, 17 na 18. Tumishi wa Mungu Donald umepata. Soma kwa haraka. Luka 10, 17 na 18 Biblia inasema. Inasemaje? Ndipo wale sabini waliporudi kwa furaha. Yes. Wakisema. Wakasemaje? Bwana. Ndio. Hata pepo wanatutii kwa jina lako. Yes. 18. Akawaambia. Limuona shetani. Akifanya nini? Akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Ndio. Bwana abariki andiko. Amen. Endelea kidogo bado hujafika 18. 19. Inasemaje? Tazama. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Ndio. Wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Yes. Bwana 10:20 nasema. Inasemaje? Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii. Ndio. Bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Amen. Bwana abariki andiko. Amen. Tuketi kwa kiti cha baraka kwa heshima. Leo hii nimekuja kuponya moyo wa mtu ambao umeraruka, ambao uko na kidonda, ambao umepitia mateso. Tunapokuwa kwenye shule tukisoma, tunaambiwa ukiwa mchungaji ni kujifunza kuponya vidonda ambavyo Kristo ameraruliwa na shetani. Kwa wakati hali nataka ni kufunga hicho kidonda na nikuponye. Ujumbe ama kika cha leo ni kaa katika nafasi yako. Kichwa cha ujumbe wa leo, kaa katika nafasi yako. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Katika mbingu tuko na vitabu vitatu vikubwa. Tuna kitabu cha uzima wa milele, tuko na kitabu cha mauti, na tuko na kitabu cha ukumbusho wa matendo mema. Nitaanza kidogo kuwaeleza kuhusu vitabu tunapoelekea katika kukaa katika nafasi yako. Kitabu cha kwanza ambacho ni cha uzima wa milele, tunaonyesha kwamba wale ambao wanapatikana katika kitabu hicho ni watu ambao ni watakatifu, watu ambao mavazi yao na nafsi yao imefuliwa katika damu ya mwana kondoo. Hao ndio wanapatikana katika kitabu hicho cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha uzima kipatikana kila mtu. Hii mic inakatakata kidogo. Kitabu cha uzima haipatikani tu mtu yeyote yule ambaye anasema Bwana Bwana. Hapana. Ni watu ambao ni watakatifu, watu ambao wamekubali Kristo kukaa ndani yao, nao wamekaa ndani ya Kristo. Ndio maana Yesu anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa ndani ya Kristo na Kristo kukaa ndani yako, unapatikana katika kitabu cha uzima. Na ndio maana Yesu aliambia wanafunzi wake ya kwamba mtu yeyote atakaye nikubali mimi na Baba yangu na Roho Mtakatifu, tutakuja kufanya makao na tutakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Shida si kwamba Kristo hajakaa ndani yako, ni kwa sababu kiti cha Roho Mtakatifu hakiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kristo alipoingia akakosa kile kiti cha Roho Mtakatifu, akaondoka. Shida si kwamba haujapata ndoa, kiti cha ndoa hakijakaa yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo nataka Roho Mtakatifu akupe kiti. Kwamba unapopata kazi ikae ndani yako. Shida si kwamba hujapata kazi. Shida kwamba si upati pesa. Pesa zimekosa kiti cha kukaa. Hello, wale ambao Kristo amekaa ndani yao na wale ambao wamekaa ndani ya Kristo wanapatikana katika kitabu hiki cha uzima wa milele. Kitabu cha pili ni kitabu cha mauti. Kitabu hiki kinapatikana watu ambao wanatenda dhambi ama hiyo ya ambayo si dhambi unayojua na dhambi usiyojua. Unapotenda hiyo dhambi unapatikana katika kitabu cha mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini furaha yangu ni kwamba kitabu hicho kale kitabu hicho cha mauti kuna uwezekano wa kutoka ndani na kuingia katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuna uwezekano kutoka katika kitabu hicho kitabu cha mauti. Unapomkubali Kristo unaingia katika kitabu cha uzima. Lakini unapokuwa katika kitabu cha uzima la utoke ndani kitabu cha uzima, wewe unabaki katikati. Hao ndio watu Kristo anasema, wewe si moto na wewe si baridi. Hukumu yako iko kali. Bwana Yesu asifiwe. Haupatikani katika kitabu cha uzima na upatikani katika kitabu cha mauti. Kitabu cha tatu ni kitabu cha ukumbusho wa matendo mema. Hapo ndipo na hasa ujumbe wangu unaingia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha matendo ambayo umetenda cha ukumbusho. Kila tendo ambayo umetenda linawekwa katika kitabu cha ukumbusho. Matendo ambayo umetenda kanisani, matendo ambayo umetendea watumishi wa Mungu, matendo ambayo mema umetendea watu wengine yanaandikwa katika kitabu cha ukumbusho. Kazi yoyote ambayo umetenda kanisani, hata kama ulinua tai moja ukaweka hapa, inawekwa katika kitabu cha matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yoyote umetenda kanisani, ulitoa pesa za kununua vyombo. Umetenda kazi yoyote. Si director. Hata labda ulitoa pesa kidogo zikanua madhabahu, yanaingizwa katika kitabu cha matendo mema, katika kitabu cha ukumbusho. Wewe unaweza sahau, mchungaji anaweza sahau, wanadamu wanaweza sahau, lakini Mungu hata sahau. Anapofungua kile kitabu cha ukumbusho wa matendo mema, analipata jina lako pale. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nataka Wakristo wazee mwanze kutenda matendo mema ili majina yenu yaingie katika kitabu cha ukumbusho. Chochote kidogo utakachotenda, chochote kidogo utakachoguza katika nyumba ya Mungu kinaingia katika kitabu cha ukumbusho. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Apigie Yesu makofi kama unapata ujumbe huu. Unajua mtu huwa ajifunzi kuogelea wakati wa dhoruba. Unafunza kujiogelea wakati dhoruba bado haijafika. Ndio wakati dhoruba itakapofika, wewe tayari unajua kuogelea. Bwana Yesu asifiwe. Silaha kubwa kubwa za vita hazitengenezwi wakati wa vita. Zinatengenezwa wakati wa amani. Ndio wakati wa vita silaha zinatumika. Nataka kumaanisha nini? Usingoje mpaka wakati utakuwa na shida ndio unamkumbusha Mungu. Wakati huo tenda matendo mema katika nyumba ya Bwana. Tenda matendo mema katika watumishi wa Bwana. Tenda matendo mema katika majirani yako. Watendee mema ili wakati utakuwa kwa shida utaambia Mungu kumbuka, na Mungu atafunua kitabu cha ukumbusho wa matendo mema, atalipata jina lako na atakuokoa na hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Namkumbuka mtumishi wa Mungu Ezekia alipokuwa katika mateso, na Isaya akaja akamtabiria akamwambia,
katika hicho kitanda ulichokilalia, na utatoka kwa hicho kitanda, wewe utakufa. Kitu ambacho Ezekia alifanya, yeye hakuomba, aligeukia ukuta, akaambia Bwana, yakumbuke matendo yote ambayo nimetenda mbele yako, kumbuka jinsi nimetembea mbele zako. Biblia yangu inasema Mungu akafungua kitabu cha ukumbusho wa matendo mema, akapata jina la Ezekia, akaambia Isaya, rudi ukamwambia Ezekia, nimemwongeza miaka mingine aendelee kuishi. Kitabu cha ukumbusho wa matendo mema, ingia ndani. Jambo lingine linalonifurahisha ni kwamba wale ambao wako katika kitabu cha uzima na jina lao lipo katika kitabu cha matendo mema, taji haitafanana. Taji haitafanana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekaa kwa kitabu cha uzima, lakini katika kitabu cha matendo mema hautatikani. Siku ya mwisho mataji yako hayatafanana. Maana wale ambao jina lao liko katika kitabu cha matendo mema na jina lao linapatikana katika kitabu cha uzima watapewa taji kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Watatembea taji zao zikimeremeta. Watatembea taji zao zikiwa juu. Na hata ndipo watu wataanza kuulizana, mbona city director taji yake ni kubwa sana, mbona taji yake inang'aa sana. Wataambiwa kwamba huyo alikuwa katika kitabu cha uzima na tena amepatikana katika kitabu cha matendo mema. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Jambo lingine la kwamba majina ambayo yapo katika kitabu cha uzima sio majina ambayo yako katika listi ya karani. Bwana Yesu asifiwe. Si haya ambayo yataitwa. Nataka nikwambie kwamba majina ambayo yako katika kitabu cha uzima ni tofauti na majina yaliyo katika serikali. Tofauti sana. Asifiwe. Ndio maana Yesu Kristo anaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa sababu vile pepo wanavyowatii. Msifurahi jinsi mnavyofanya miujiza. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maana siku wengi watakuja kumwambia Yesu, nilifukuza pepo kwa jina lako, niliponya wagonjwa kwa jina lako, lakini wataambiwa ondokeni kwangu, maana mimi siwajui, na jina yao hayamo katika kitabu cha uzima. Bwana asifiwe. Niulizie mwenzako, jina lako liko wapi? Ongea naye. Mimi nimeongea sana bwana. Muulize jina lako liko wapi. Unajua kuna watu wa ajabu sana. Jina lao halipatikani katika kitabu cha uzima. Halipatikani katika kitabu cha matendo mema. Halipatikani kwa katika kitabu cha karani. Jina lako liko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Akiita hapa majina, jina lako halipo. Mungu akienda katika kitabu cha uzima, jina lako halipo. Akiangalia katika kitabu cha matendo mema, jina lako halipo. Je, jina lako liko? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tupurishie Yesu mkono. Leo nitakupa mafunuo ya ajabu na utabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anaambia wanafunzi wake, furaha yenu isiwe sababu jinsi mapepo wanavyowatii. Furaha yenu isiwe jinsi viwete wanavyotembea. Furaha yenu isiwe jinsi mnavyo. Bwana Yesu asifiwe. Furaha yako isiwe ya kwamba jina lako linapatikana katika kitabu cha karani. Furaha yako isiwe ya kwamba jina lako linajulikana hadhena. Furaha yako isiwe ya kwamba jina lako linajulikana wilayani. Furaha yako iwe ya kwamba jina langu limeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Limeandikwa katika kitabu cha uzima. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord.
ukisoma kile kitabu cha Esha, kuna mtu aliyetenda matendo mema anaitwa Mordekai. Wakati Tereshi na Bigdana walipotaka kumuua mfalme, Mordekai alisikia mipango za kuua mfalme na akatipua ile njama ya kumuua mfalme. Na alipotipua ile njama, mfalme na serikali ilipochunguza wakakuta kwamba kina Bigdana na Tereshi wako na makosa, wakauawa. Lakini jina la Mordekai likaingia kwa vitabu vya ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Kila tendo utakalotenda hapa, jina lako linaingia katika kitabu cha ukumbusho. Kila tendo utakalotenda mahali hapa, ama umetenda mahali hapa, jina lako limeingia. Bwana asifiwe. Hata kama ulisaidia mtumishi wa Mungu kusimama na huduma, jina lako limeingia. Bwana asifiwe. Wacha nikuhakikishie jina lako liko pale. Jina la Mordekai likaingia kitabu ya ukumbusho. Wakati Mordekai alipouliwa njama na Hamani ya kuuawa na kutundikwa juu ya mti, usiku huo Biblia inasema mfalme akakosa usingizi, mfalme akakosa kusinzia, akasumbuka usiku yote, hakupata hata tone moja la usingizi. Alijaribu kulala, hakuna usingizi. Alijaribu kusinzia, hakuna usingizi ulipokusha. Kwa sababu ya Mordekai, na kutabiria mchana wa leo, kuna mtu atakosa usingizi sababu yako. Mbingu zitakosa usingizi sababu yako. Sasifile. Wakati wewe unalala, kuna yule ambaye halali. Wakati wewe unazizia, kuna yule asizii. Wakati wewe uonekani, kuna yule anaonekana. Wakati unadharauliwa, kuna yule anakupa heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Afishangilie Yesu kidogo mpendwa. Mordekai hakuonekana. Mordekai hakuna mali alionekana, lakini kuna yule alimuona. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Swali ambalo mimi najiuliza, na hata wewe labda unajiuliza swali kama hilo, ni kwa nini Esther mjomba wake Mordekai, yeye ni malikia na alipata mjomba wake Mordekai akiwa soja, askari wa mlango, na wakati amekuwa malikia alikuwa na uwezo wa kumtoa Mordekai katika mlango na kumpea kazi nzuri, lakini yeye aliendelea kukaa katika geti ya mfalme na kulinda lango la mfalme. Hakuondoka pale, ilikuwa pale. Likamuuliza Mordekai, kwa nini Mordekai wewe mjomba wako ni Esther na utoki katika kazi hii ambayo kazi imedharauliwa, kazi sio kuwa na heshima, uende kwa kazi ya juu? Akaniambia, sikiliza hapa, mimi niko katika nafasi yangu, hata kama ni ndogo, hata kama ni ya kudharauliwa, hata kama haina heshima, niko katika nafasi yangu, na ngoja wakati kitabu kitakachofunguliwa, na ngoja kitabu changu kifunguliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninatabiria mtu mchana wa leo, usiondoke kwa nafasi yako, hata kama ni duni, hata kama Yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameondoka katika nafasi zao. Wakati Mungu anapotembea kutaka kuwabariki, anakukuta umeondoka katika nafasi yako. Wakati Mungu anapofungua kitabu, akiangalia kwa nafasi yako uliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wana baraka watakao tulia katika nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe. Liwala na liwe. Madhele imedharauliwa, hata kama madhele iko chini, hata kama madhele inakosa heshima, litakaa katika nafasi yangu mpaka kitabu kifunguliwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale ambao walikuwa kwa timu ya praise and worship, wameondoka katika nafasi zao, hawapo katika nafasi zao. Mungu alituweka kwa kikundi hiki ili kwamba kitabu kitakapofunguliwa hakupate hapa, hakubariki hapo, lakini umetoka kwa nafasi hii, umerudi kule nyuma. Bwana anauliza uko wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kaa katika nafasi yako, na kama umeondoka katika nafasi yako, rudi kwa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Wakati moja mtumishi wa Mungu anaitwa Elia. Elia aliondoka katika nafasi yake. Bwana asifiwe. Aliondoka katika nafasi yake. Mtu huyu mtumishi wa Mungu Elia alijulikana sana. Alipowaua manabii wote wa Baali, akawaangamiza wote, alafu akapata ujumbe kutoka kwa Jezebeli ya kwamba wewe Elia, vile umetendea hao manabii na vile umewaua, kesho majira kama haya kichwa chako kitakuwa kimetenganishwa na mwili. Akapata hiyo ujumbe, akaondoka katika nafasi yake, akajificha. Alipojificha, Mungu alipomtafuta katika nafasi yake, akamkuta, akampata ameenda katika nafasi nyingine. Akamwambia Elia, unafanya nini hapa? Bwana asifiwe. Akamuuliza, unafanya nini hapa? Kuna watu Mungu anauliza mchana wa leo, unafanya nini hapa? Hii si nafasi yako. Unafanya nini? This is not your position. Unafanya nini? Rudi kwa nafasi yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Elia akamwambia Mungu, Jezebeli anataka nafsi yangu. Anataka kunimaliza. Anataka kuniua. Mungu akamwambia, mimi nilikuwa na wewe wakati unaangamiza manabii wa Baali. Mimi nilikuwa na wewe wakati unatoa sadaka pale nikaleta moto. Mimi nilikuwa na wewe, hata kama Yezebeli angeleta ile shida, mimi Mungu bado ningekuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, ondoka hapa, rudi kwa nafasi yako. Elinda, nimetika mwanamke mjane atakulisha. Bwana Yesu asifiwe. Usiondoke kwa nafasi yako kwa sababu ya vitisho za watu. Haujanisikia. Usiondoke kwa nafasi yako sababu watu wamekutishia maisha. Usiondoke kwa nafasi yako kwa sababu mimi mchungaji nimekutolea vitisho. Haujanisikia. Usiondoke kwa nafasi yako sababu shemasi ameongea vibaya. Usiondoke kwa nafasi yako sababu mama director ameongea vibaya. Usiondoke kwa nafasi yako sababu watu wamekusema vibaya. Wewe kaa kwa nafasi yako, ngoje kitabu kifunguliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hata waseme, hata waniongee, waniseme vibaya, sitatoka katika nafasi yako. Nitakaa ningoje kitabu kifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wakati mmoja baba mchungaji amenipa ushuhuda wake jinsi ameteswa katika huduma. Jinsi amesumbuliwa katika huduma. Lakini akaniambia, Pastor Mboko, sikutoka kwa nafasi yangu. Sikuondoka kwa nafasi yangu. Ninangoja kitabu kifunguliwe. Bwana asifiwe. Ninangoja kitabu kifunguliwe. Usiondoke kwa nafasi yako sababu watu wameongea vibaya. Usiondoke kwa nafasi yako sababu uchea aliongea. Usiondoke kwa nafasi yako sababu sidi ameongea. Sio sidi alikuweka kwa hiyo nafasi. Sio mchungaji alikuweka kwa hiyo nafasi. Masha alikuweka kwa hiyo nafasi. Ni Jehova aliyekuweka kwa hiyo nafasi. Kwa hivyo kaa pale, hata kama utaongea, mimi nitakaa hapo. Ningoje kitabu cha Jehova kifunguliwe. Ningoje kitabu cha ukumbusho kifunguliwe. Haleluya. Haleluya. Muulize mwenzako, uko katika kitabu cha ukumbusho? Mwambie uko katika nafasi yako.
muulize tu uliyetuma Sadia uko katika nafasi yako ama uliondoka. Mzee aliondoka kidogo lakini amerudi. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Unajua kuna watu wanapenda kukaa kiti cha mbele mahali kijana wangu amekaa. Na hata wakati mchungaji ulipokuja, nafasi yao ilikuwa hapa. Wameondoka katika nafasi yao. Wacha nikwambie kitu kimoja. Wakati malaika anapotembea kubariki watu kanisani, anajua tu CD na kaanga. So anapofungua kitabu kuja kubariki CD, anakuta aliondoka CD huko kule nyuma. Baraka zake zinapita. Kuna watu tuliweka hapa. Mama director alikuwa na kaa. Karani wake, mama tuo, treasurer, mke wa mchungaji, walitoka kwa nafasi zao. Napenda shemasi bado kwa nafasi yake. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Karani wako ametoka kwa nafasi. Mungu anauliza mchana wa leo, unafanya nini? Mungu anauliza moderator, unafanya nini? Unajua kuna hatari ya kutoka katika nafasi yako. Kuna hatari ya mtu kutoka kwa nafasi yake. Sababu watu wamesema. Sababu watu wameniongelea. Sababu watu wamesema. Kaa katika nafasi yako. Bwana asifiwe. Kijana wangu, usitoke kwa nafasi yako. Kaa katika nafasi yako. Liwalo na liwe, shimashi. Na kutabiria kaa katika nafasi yako. Pia mchungaji aseme nataka nikuhubiri ukatane. Pale lakini ujue nafsi yangu iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai akakaa katika mlango. Ingawa kazi yake ni ya madharau. Ingawa kazi yake haina heshima. Ingawa kazi yake watu wanaitukana. Hata watu walipoa kupita pale wakimwambia Mordekai, mbona wewe ni watchman na mjomba wako ni malikia? Mordekai aliwaangalia kuambia, niko katika nafasi yangu na ngoja siku kitabu kitafunguliwa. Wakati kitabu kitafunguliwa, hamtaniona hapa. Mungu atanipandisha kiwango kingine. Atanipandisha kiwango kingine. Ninakutabiria mchana wa leo, usiondoke katika nafasi yako. Ngoja Mungu akuondoe kwa hiyo nafasi, akuweke kwa nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usijiondoe. Wewe tango zia Mungu akuondoe. Mungu akikuondoa kwa hiyo nafasi, akikuweka kiwango kingine, unaenda na baraka za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Pendo ndugu yangu kutoka Tanzania. Umezunguka makanisa mengi. Ukitafuta mahali nafasi yako iko, ipo hapa. Kaa kwa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Wapi dada mwingine amekuja hapa akasema ametafuta sana kanisa. Nafasi yako iko wapi? Umekuja at the right time. Wakati mzuri. Wakati ujumbe wa kukaa kwa nafasi yako inahubiriwa, kaeni katika nafasi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kama tunaishi siku za mwisho, Bwana atakapotafuta watu wa kubariki, akupate katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Biblia inasema usiku huo mfalme hakupata usingizi. Mfalme hakulala. Wakati mfalme anakosa usingizi, kama naye anapanga mti wa kumtundika Mordekai. Huku mfalme akinyang'ana kupata usingizi, Mordekai naye anajenga mti wa kumua Hamani, anajenga mti wa Mordekai. Walileta kwaya. Wakati huo mfalme akikosa usingizi, kuna kwaya maalum ya State House ilikuja ikaimba nyimbo ili mfalme alale. Mfalme hakupata usingizi. Wakaleta mtu wa kutoa mashairi.
wakaambia mfalme sasa kama kwaya imeshindwa huyo wa mashairi hata shindwa mfalme lala mtu wa mashairi akaimba mashairi zake mfalme akasema ondoeni huyu mtu hapa ondoeni huyu mtu wa mashairi sina uzingizi sasa kwa sababu nimekosa uzingizi nileteeni vitabu vya ukumbusho wa matendo mema niende tu nifanye tu wakaleta kitabu cha ukumbusho wa matendo mema wakampa mfalme mfalme alipofungua ukurasa wa kwanza akakutana na jina la Mordekai Bwana Yesu asifiwe nimekutabiria mchana wa leo wakati kitabu kitakapofunguliwa wakati kitabu cha matendo mema kitakapofunguliwa jina lako liwe la kwanza jina lako lipatikane pale alipomata jina la Mordekai na pale chini akasoma matendo ya Mordekai hakufungua ukurasa mwingine akaita wale wasaidizi wake akawaambia wakati Mordekai alipofanya haya matendo mema alipotenda haya alifanyiwa nini wakati Mordekai alipookoa nafsi yangu alifanyiwa nini wale wasaidizi wa mfalme wakamwambia hakuna kitu Mordekai alipofanyiwa baada ya miaka mingi Mordekai amekaa kwa mlango Mordekai ni soja hatafanyiwa kitu kama si leo ni kesho kama si mwaka huu ni mwaka ujao kama si wiki hii ni wiki ijayo kitabu chako kinafunguliwa kama si wiki hii nakutabiria ni wiki ijayo hii mwaka ni mwaka kesho kitabu chako kitafunguliwa wewe utakuwa na nafasi yako mpaka wakati kitabu kitakachofunguliwa haijalishi mateso unayopitia ndani haijalishi shida unayopitia ndani utakuwa na nafasi yako kitabu chako kiko tayari kufunguliwa Bwana Yesu asifiwe mfalme akauliza ni nani yuko katika behewa ni parking akauliza nani yuko katika behewa ameketi pale can you imagine yaza tumia nani ndugu yangu njoo huyu ni Mordekai amekaa katika mlango wa mfalme na huyu ni Hamani amekaa katika behewa amekaa katika behewa. Hamani amekaa pale na rungu ya kisoja. Rungu ya Kimasai. Yeye ni rungu, soja, askari, watchman, analinda mlango wa mfalme. Kaa kisoja ndugu yangu. Mfalme akaita mtumishi wake ndugu Gibeti njoo akamuuliza niangalie ni nani yuko katika behewa mtumishi wa mfalme alipokuja hakuangalia Mordekai macho yake yalipita kwa Mordekai yakamuona Hamani anayepanga njama ya huyu kuuawa Bwana Yesu asifiwe macho yake yakaona Hamani akarudisha ujumbe kwa mfalme akamwambia mfalme yule Mungu yule mtu ambaye yuko katika behewa ni Hamani mfalme akamwambia aitwe tumishi huyo akapita kwa Mordekai akamwambia unaitwa na mfalme Bwana Yesu apewe sifa kuna mafunuo nataka nikupatie hapa na utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anayepanga njama kwako ya kumaliza huduma yako, anayepanga njama ya kumaliza kazi yako, anayepanga njama ya kumaliza ndoa yako, anayepanga njama ya kumaliza biashara zako,
Mungu anamuona kwa umbali sana, anajua jinsi mitego yake imetegwa, na kabla haja kuweka kwa hiyo shimo yeye ndiye anaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Pigia Yesu makofi ya furaha, sababu kuna kitu anatenda nyumbani wako. Mwambie unaitwa na mfalme. Huyo alipoitwa, piteni kwa geti. Walipofika hapa, ugiuma kidogo. Napenda sana ndugu Kibeti, napenda kumtumia na anasikiaga. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika kwa geti, huyo akamwangalia huyo kwa macho kali sana, na macho ya wivu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho aliangalia huyu kwa wivu na kwa macho makali ni kwa sababu huyu alikataa kumsujudu, kumuinamia huyu. Akasema, sitamwabudu mwanadamu, nitaabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kitu moja hivi. Usiabudu mwanadamu, abudu Mungu. Usiogope mwanadamu, ogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu asikutoe kwa nafasi yako, kangojea Mungu akutoe kwa hiyo nafasi ya kupandisha kiwango kingine. Praise the Lord. Hata supervisor wako kazini usimwogope, umheshimu, lakini ogopa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Mwambie supervisor, sikuogopi mimi, nakuheshimu, lakini namwogopa Mungu, maana Mungu kuna uwezo wa kunitoa hapa na kunipandisha nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mnafanya biashara nao, waambie siwaogopi, mimi nawaheshimu tu, maana naogopa Mungu ambaye alinitoa kiwango hiki, aniweke kiwango kingine. My. Uko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Moyoni mwake akasema, leo ni siku yako ya mwisho, maana nimetengeneza mtu wa kukuua. Naye huyu hakuwa na ubaya, akakaa kisoja. Anaambia huyu kimoyo, leo wewe ndio unaisha. Kumbe yeye ndio anaisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao umezoea kuchimbia watu mashimo, wewe ambao umezoea kuchimbia watu mashimo, chimba shimo ukijua nikiingia mimi naweza toka. Wewe kazini ambaye unapenda chuchu ya kuchimbia watu mashimo ili waangamie, ukichimba shimo, ingia ndani ujipime, uone nikiingia nitatoka. Sababu unaweza kuwa unachimbia huyu shimo kumbe ni lako. Ni kwa nini nasema hivyo? Huyu jamaa alitengeneza mti mrefu sana kwenda juu mikono 300. Mikono 300 kwenda juu hata ilishinda msalaba wa Yesu. Ilikuwa mrefu sana. Ili kwamba huyu akiwepo kule juu atakuliwa na ndege. Alisahau anajichimbia yake. Ni mfano tu, si wewe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Basi wakapita kwa geti. Wakaja kwa mfalme. Alafu mtumishi wake akaondoka, akarudi kwa nafasi yake. Mtumishi kaa kwa nafasi. Mfalme alipoona Amani, akamshika mkono, akamwambia Amani, mtu ambaye mfalme, wakaanza kutembea kwa ile nyumba, mtu ambaye mfalme anapenda na roho ya mfalme inampenda, afanyiwe nini na afanyiwe kitu gani? Huyu akafikiria, kama kuna mtu mfalme anapenda, si mwingine nini? Bwana asifiwe. Wakati manager anakuita kwa ofisi akikuuliza maswali, usifikirie ni wewe anapenda. Wakati manager anakuita, anaanza kuuliza mambo ya Abigail, anafanyanga namna gani kazi, usifikirie kwamba ni wewe anapenda. Anapenda Abigail sana, ili kwamba kama anafanya makosa amrekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nimewachokesha?
Unajua mimi naona kama vile mnaniangalia ni kama mmechoka. Bwana Yesu asifiwe. Bado mko kwa nafasi yenu. Bado mko kwa nafasi yenu. Mama Elizabeth, uko kwa nafasi yako tu. Bwana apewe sifa sana. Mtu ambaye roho ya mfalme inapenda afanyiziwe jambo gani? Huyu jamaa akaambia mfalme, mtu ambaye roho ya mfalme inapenda sana. Tuniangalie bosi. La, unajua wakati Hamani kinaingia pale kwa geti kio na mtumishi, kilitembea kwa marindu sana, kilitembea kibazuu kibazuu na mnaiki kibazuu bazuu. Ndio kiliingia kibazuu pale kwa geti sasa. Hata wakati mfalme anakiongelesha mchungaji, bado piki na kati bazuu bazuu tu, yani kinajiona tu hicho ndio kusema. Alafu kinaambia mfalme hivi, mtu ambaye mfalme anapenda, kwanza pete ya mfalme ivalishwe kwake, alafu pili mavazi ambayo mfalme anapenda huyo mtu avalishwe, alafu taji ya mfalme huyo mtu ama, alafu farasi ambaye mfalme anapenda huyo mtu akalishe kwa hiyo farasi, alafu hiyo farasi iwekewe taji, alafu jambo lingine huyo mtu azungushwe kwa barabara za mji, ndani ya barabara za mjini azungushwe akiwa juu ya farasi, alafu mwenye anamgusa aende mbele yake akipiga ndio ya mgambo akisema, huyu ndiye mfalme anapenda. Mfalme akamuliza hivyo tu, akasema mfalme hivyo, mtu ambaye mfalme anapenda. Mfalme akamwambia fanya hivi, vile umesema lisipunguke hata jambo, lisipunguke hata jambo. Vile umesema tu hivyo, chukua hizo vitu zote. Unaona yule soja, yule soja, yule watchman anakaa kwa mlango, enda mbele zake upige magoti mbele zake, alafu umuvalishe vile umesema, alafu umpandishe kwa farasi wangu juu ya farasi, alafu wewe uende mbele za huyo kupiga mbio ya mgambo. Pigia Yesu makofi wapendwa. Wale ambao wamekaa kwa nafasi yao, huyo soja ambaye amekaa kwa nafasi yake, ambaye hajaondoka kwa nafasi yake, amekaa pale miaka mingi na mjomba wake ni malikia na kuondoka kwa hiyo nafasi, enda ukamvalishe. Enda ukamvalishe. Wewe ambaye unapiga vitina kazini sana, unajua kusema, chunga wewe ndio utavalisha wengine mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Huyu jamaa aliondoka pale amejikunja, hana raha, hana amani. Sasa mtu mwenye ndio vichenjanga kweli. Na Yesu asifiwe. Mtu ambaye alitaka ampigie magoti, yeye ndiye anapiga magoti mbele zake. What God can do, no man can do. Mungu anabadilisha situation. Ukikaa kwa nafasi yako, Mungu atakupigania. Mungu atakutetea. Mungu atakutetea. Kaa kwa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kaa kwa nafasi yako. Wakati nilikuwa Juja Assembly,
nikiwa kiongozi wa vijana. Tuko na shemasi. Ambaye shemasi huyu, sababu ya maneno ya watu, aliamua kutoka kwa nafasi yake. Akaja na vitabu za ushemasi siku ya Jumapili. Akasimama akatangaza akasema, mimi sasa nimetoka kwa nafasi ya ushemasi. Mimi si shemasi tena. Na vitabu akarusha pale, mchungaji akasimama. Akamuuliza shemasi, umefikiria vizuri wewe utoke kwa hiyo nafasi yako ama ni maneno ya watu inakutoa kwa nafasi? Akamwambia mchungaji, mimi sitaki kabisa, nimetoka kwa hiyo nafasi ya ushemasi. Pea mtu mwingine. Akamwambia Mungu akusaidie. Shemasi hakukaa hata miezi miwili. Alikufa, walizika, amesaulika. Usitoke kwa nafasi yako. Praise the Lord. Kuna hatari ya mtu kutoka kwa nafasi yake. Napenda sana Mordekai. Yeye ni soja tu. Lakini hako kwa wapi? Hako wapi? Kwa nafasi? Bwana Yesu asifiwe. CD. Mungu akikubariki uweke kabiashara mahali. Hata kakiwa kadogo. Usitoke kwa hiyo nafasi. Wewe kaa tu hapa. Hata watu wakija kusema, "CD wewe unauza tumitumba mitumba hivi." Waambie na ngojea kitabu kifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitatoka hapa na ngojea kitabu kifunguliwe. Hata kama ni biashara ndogo, hata kama ni biashara haina maana, nitakaa kwa hii mpaka kitabu kifunguliwe. Chea, kaa kwa nafasi yako. Hata watu waseme namna gani, kaa pale, naona vitabu vinafunguliwa, naona kitabu kinafunguliwa, naona kitabu kinafunguliwa, naona kitabu kinafunguliwa. Semashi, wewe kaa tu kwa nafasi yako, kitabu kitafunguliwa. Huyu mpendwa akachukua mavazi. Wale wa mama wanatembeanga na vikoi hapa. Mpo? Ah, asante sana, asante sana. Hii haitoshi. Asante sana. Wale wanakaa kwa nafasi zao. Ona tu vile Mungu anawatendea. Siku moja nitakuja na taji nikihubiri hii ujumbe. Nitakuja na vitu zote niwaonyeshe. Alafu tuweke live. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa akachukua haya mavazi. Na akachukua kuna maiki nyingine. Akachukua fimbo ya taji. Fimbo ya taji. Fimbo ya dhahabu ya mfalme. Fimbo ya dhahabu ya nani? Akachukua fimbo ya dhahabu. Kumbuka huyu ako na fimbo ya mbao. Sasa analetewa fimbo ya dhahabu. Ulicho nacho cha mbao, Mungu anakibadilisha, anakuletea cha dhahabu. Ya Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kujua mambo ambayo yanaendelea ndani. Mpango unaoendelea ndani. Yeye hapo na kirungu chake cha mbao. Ameshika kirungu cha mbao. Kumbe kuna rungu ya dhahabu inakuja. Shika kidogo ulicho nacho hata kama ni cha mbao, cha dhahabu kitakuja. Shika biashara zako hata kama ni ndogo, ya dhahabu zinakuja. Shika kazi yako hata kama ina heshima, ya dhahabu inakuja. Shikilia kidogo ulicho nacho, Mungu atakubariki kwa makubwa. Ukiwa mwaminifu kwa madogo, Mungu atakubariki kwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Akaja navyo. Akapita kwa lango. Simama mbele ya Mordekai. Ako na fimbo ya dhahabu, ako na mavazi, ako na vitu zingine ambazo sijaonyesha hapa sababu hamjakuja nazo. Ningewaonyesha live, niwahubirie live, mbarikiwe live, mambo yakuwe live.
Sana Yesu asifiwe. Akapiga magoti mbele za Mordekai. Hata Mordekai akashindwa. Imekuaje wewe ambao ulitaka mimi kupigia magoti, sasa wewe ndio unapiga magoti? Akamuuliza imekuaje. Huyo akamwambia, Bwana hata usiseme vindu vichenja. Bwana asifiwe. Akamwambia hata usiulize maswali, mambo hubadilika. Sasa aliye juu sasa ndiye ameshushwa chini, na aliyekuwa chini sasa ndiye anapandishwa. Bwana Yesu asifiwe. Usijipandishe, ngoja upandishwe. Usijiinue, ngoja uinuliwe. Apigie Yesu makofi. Akamwambia nilijipandisha, sasa nimeshushwa. Alafu akasimama. Akachukua ngwazi moja. Kwanza akamwambia, rungu ya mbao, sarenda. Rungu ya mbao, biashara ambayo haina maana, kazi ambayo haina maana, ndoa ambayo haina maana, huduma ambayo haina maana, ama marafiki ambayo hawana maana, sarenda sasa. Akamwambia sarenda, akasarenda. Akamwambia sasa pokea rungu ya dhaha, pokea ndoa ya, pokea biashara ya, pokea kazi ya, pokea heshima ya. Akapokea. Paka akaangalia akasema, vipi? Akamwambia hiyo si tu kidu, hiyo bado. Sababu umekaa kwa nafasi yako, mambo bado. Wewe ambao umekaa kwa nafasi ya dhena, mambo. Akachukua vazi la mfalme, vazi la kifalme, vazi la kifalme, akamvalisha Mordekai mavazi ya usoja. Akafanya nini? Mavazi ambayo ina heshima imefanya nini? Sema imetolewa. Mavazi ambayo ina heshima imetolewa. Mavazi ambayo ina maana imetolewa. Biashara ambayo ina maana imetolewa. Kazi ambayo ina maana imetolewa. Sasa unamalisha mavazi ya kifalme. Pigia Yesu nduru na makofi ya ajabu. Watu wanamalishwa mavazi ya kifalme. Akamfunga vazi la kifalme alilokuwa akifunga chini. Wewe funga, my friend. Mimi nakufungia na wewe ndio Mordekai. Wewe ndio Muhammad. God is good all the time. Bwana Yesu asifiwe. Leo mtu atabarikiwa mahali hapa. Maisha yako hayatakuwa the same again. Ujumbe haujakuja tu hivyo. Umekuja kubariki mtu mahali hapa. Nimekuja kubariki mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpendwa huyu amebadilika. Ako na rungu ya dhahabu. Ako na vazi la kifalme. Ako na rinda la kifalme. Sasa tumekosa tutaji. Lakini wacha tujione kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Amevalishwa taji la kifalme kichwani pake. Alikuwa na kofia ya kisoja. Mai kuiona. Nani maifanya usoja? Mimi ni soja. Kuna kuanga na asante. Kuna kuwa na kofia ya usoja, si ndio? Hiyo inatolewa. Unavalishwa ya kifalme. What? My. Yaani soja, kofia ambayo watu walikuwa naiona wanaiangalia pale inasoma usoja, sasa hauna tena. Iko wapi? Iko mbali. Haipo. Unajua message hii inaonekana live. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa hivyo msilete mzaha kwa message hii. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mtu abarikiwe mahali. Wewe unabarikiwa hapa na kuna mtu anabarikiwa tena mahali pengine. Pigia Yesu makofi ya nguvu. Alafu Haman akarudi kwa paki. Akaenda kwa paki. Akachukua gari nzuri sana.
gari la kifahari, gari la mfalme. Chukua hii gari, hii ni gari kubwa. Weka simu inazanguka sidi. Hapa hakuna wezi. Akachukua gari la kifahari. Vroom, vroom. Ikasimama hapo. Huyo akauliza gari la nini? Akamwambia hili gari nataka uingie ndani. Kwa amri ya nani? Ya mfalme. Gari likageuka. Lio beba kwa mgongo. This message is live. Gari ndio hili. Hapa nitaenda haraka haraka, okay? Bwana Yesu asifiwe. Alafu huyo akawa mbele. Sasa mfuata huyu. Huyu akaja. Anasema mtu ambaye mfalme anapenda ni huyu, zunguka hivi. Mtu ambaye mfalme anapenda ni huyu. Mtu ambaye mfalme anapenda. Mungu sidi kuja, mtu ambaye mfalme anapenda. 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 Toma mfalme anapenda. Toma mfalme anapenda. Waliodhani kwamba utapanda gari la kifahari utapanda hiyo gari. Waliosema utajenga nyumba utaijenga. Waliosema utapata kazi ya maana utapata. Waliosema utapata ndoa utapata. Piga Yesu makofi shangwe na vigelegele. Watu wakauliza, imekuaje? Tunajuanga sisi hapa Thika, mtu ambaye mfalme anapenda ni huyu. Imekuaje yeye anaenda mbele, anasema mtu ambaye mfalme anapenda ni huyu. Huyu jamaa akarudi kwake nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi kwake nyumbani, amekunja kichwa, ameinama kichwa chini, amekonda, ameboeka, ana amani. Yule ambaye anakutesa kazini aboeke siku ya leo. Yule anayekusumbua aende aboeke. Yule anataka ufutwe kazi aende aboeke. Nasema aende aboeke. Nasema aende aboeke. Ketchup. Aenda aboeke. Yule anakusumbua aboeke. Gari likarudi kwa parking. V8 ama inatonga nini? Ikarudi kwa parking. Alafu mtumishi. Mtumishi wacha kupiga simu kwa kanisa. Kuja. Unajua uko live. Akamwendea mfalme akasema mulete Mordekai. Mulete Mordekai kwangu. Mordekai akaletwa. Akaletwa. Rungu ya dhahabu. Akaletwa kwa mfalme wetu. Bwana Yesu asifiwe. Akaletwa kwa mfalme. Asante. Wewe unajuanga hii maneno. Kabisa. Mfalme akamwambia Mordekai, kuanzia leo, kuanzia leo hautakuwa watchman tena. Utakuwa mdogo wangu. Kuanzia leo hautakaa kwa mlango tena. Utakaa na mimi. Kuanzia leo hautafanya hii biashara tena. Utakaa na mimi. Kuanzia leo hautafanya kazi ya aibu tena. Utafanya kazi ya kiwango cha juu. Kuanzia leo nakukubalia. Hautahangaika tena. Bwana anakubadilisha. Atabadilisha maisha yako. Atabadilisha njia zako. Piga Yesu makofi. Bwana asifiwe. Sasa huyu amekuwa deputy wa mfalme katika inchi ya wageni. Inchi ya wageni. Yusufu alikaa kwa nafasi yake. Hata wakati ambapo mke wa Potifa alijaribu kumuondoka nafasi yake, Yusufu alibaki kwa nafasi yake.
hata wakati anafungwa kwa gereza alibaki kwa nafasi yake, mpaka wakati ambapo Farao anamuita anatoa tafsiri ya ndoto, alafu Farao kwa dakika tatu anamfanya waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa dakika tatu watu wanabadilika. Kwa dakika tatu Mungu anabadilisha maisha ya mtu mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Watumishi wa mfalme, mtumishi unaweza keti, wewe ni mtumishi wa karibu wa mfalme. Watumishi wa mfalme. Jo. Kama utabarikiwa leo, sijui utabarikiwa lini. Ah, jo. Asante sana sababu these are brothers and I love them. Yaani watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakakuja kwa mfalme mbio. Simkuje. Wakakuja wakainama. Mfalme ukujangi hivyo bwana utapigwa. Mfalme unainama kwa mfalme. Unasema uishi milele mfalme. Sio kupiga magoti. Kuna kuinama na kupiga magoti. Uishi milele mfalme. Wakamwambia mfalme, hiyo tu haijatosha. Yule Mahaman alikuwa ametengeneza muti kwake wa kumuua huyo. Ilikuwa huyo atundike leo akufe. Huyo mtu uko kwake leo. Mfalme akasema, huo mwiti mchukue yeye auawe kwake. Hao walitoka hapa kwa hasira sana. Mtu aliyetaka kuua ndoa yako, aliyetaka kuua kazi yako, aliyetaka kuua maisha yako, sasa yeye ndiye anauawa. Alinyanyuliwa pale juu kwa juu, alinyanyuliwa pale juu kwa juu, akaletwa mpaka mahali mti ulikuwa ambao alikuwa ametengeneza, wakamuinua juu. Mnaweza inua huyu jamaa juu mkamtundike juu ya mti wake, inueni yeye juu akiwa ameangalia huku, tuko live, angalia huko, akawekwa kwa mti na akawekwa.